Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuangazia nafasi ya vijana katika jamii na vile vile sekta ya elimu, ambapo tulikuwa tunaangazia mfumo mpya ama mtaala mpya wa elimu, siku ya leo tunaangazia kilimo, hasa mno kilimo cha miwa magharibi mwa Kenya, ambapo siku ya leo niko nyumbani kwake mwanaharakati wa kisiasa eneo bunge la Mumias magharibi, Kapio wa Makapia, ambaye vile vile atakuwa anatuashia mwanga kuhusiana na kilimo cha miwa magharibi mwa Kenya, kando na azma yake ya kuwania ubunge eneo bunge la Mumias magharibi. Bwana Kapio Makapia, karibu katika shughuli za pendo zilizopo hapa mjini Kakamega. Asante. Labda mwelezee mtazamaji wangu kwamba Kapio Makapia ni nani hasa. Kapio Makapia ni mzaliwa wa eneo la Mumias magharibi. Ni mkulima, ni mfanyabiashara na ni kijana. Labda kuhusiana na kilimo cha sukari, hasa ikizingatiwa kwamba kiwanda chetu cha kusaga miwa cha Mumias ni mahututi, nini ambacho nahisi kwamba kilichangia kuangamia kwa kiwanda cha Mumias Sugar? Suala kuu la Mumias Sugar ni jambo ambalo naweza sema ni la kisiasa. Kutoka ile wakati ambapo tulikuweko na usimamizi wa wakulima kupitia MOCO na kukakuja usimamizi mpya wa sukari ambao uliletwa na bodi na waziri bwana Musalia Mudavadi akiwa waziri wa fedha, akaondosha usimamizi wa masuala ya Mumias ambapo kwamba wakulima wakanyimwa sauti katika kuamua bei ya sukari, wakanyimwa nguvu katika kuamua uzo la Mumia la sukari kule nje. Ikawa ya kwamba wakulima sasa hawana nafasi ya kuchagua usimamizi. Bwana Musalia yeye kama waziri kule akawa ya kwamba yeye anaweza kuchagua kina Francis Chahoni akiwa wasimamizi wa mambo ya Mumias ya sukari. Sasa wao walikuwa naketi kama bodi, wanaamua bei ya sukari. Wakiamua ni shilingi 1800, hata kama inafinya mkulima inakuwa hiyo ndio bei. Na ilipoenda pale kukuja kwa Kenya Sugar Board kukamaliza mambo ya MOCO. Na sasa Kenya Sugar Board wale ambao walikuwa wezi wakaingia katika viwanda vya sukari. Ikakuwa kwamba wao wanaketi na hawa bodi ya sukari, wanaamua bei. Bei inaamriwa ambayo mkulima yeye hana nafasi. Kama wewe unaenda kuuza ng'ombe yako, wewe ndio unaamua bei ama aliyekuja kununua ng'ombe. Sasa hapo ndio swala nzito la sukari la Mumias ya sukari Kenya ikaanza kuharibika. Na sasa Mumias walipochukua vile, wakachukua kiwanda cha sukari cha Mumias wakakipeleka wapi? Kule na Stock Exchange Nairobi. Ambapo pia hawakuhusisha wakulima. Na walipopeleka kule kwenye Stock Exchange wakachukua 75% wao wenyewe. 25% pekee ndio ilipatiwa nini wakulima hapa chini. Na wakulima wenyewe kisha hawakuhamasishwa umuhimu wa kuwa na usimamizi kwenye kiwanda kule. Kwa kauli yako unahisi kwamba nani aliyestahili kuhamasisha wakulima? Kiwanda cha shirika la MOCO ama kampuni ya sukari ya MOCO? Ilikuwa ikuwe njia ambayo ushirikiano kati ya kiwanda cha MOCO usimamizi wa kampuni na hata nini watu ambao wako katika upande wa media. Kulihitajika ya kwamba wahamasishe wakulima wajue kwamba sasa hii kiwanda vile kinapelekwa kwenye Stock Exchange kule. Wao nafasi yao ni gani? Ukiangalia vile hawakuelewa maana yake, waliuza ile ambayo hisa zile 25% walipewa. Na walipoziuza zile hisa, sasa mabwenyenye wezi kutoka kule nje wakiongozwa na kina marehemu Ketan Somaya wakaingia hapa. Wabadhirifu kina Rai wakaingia hapa. Sasa sisi wakulima tu hii mambo ambayo imekuja kutokea, wale wasimamizi wageni walionunua hisa hapa kupitia Stock Exchange wakaleta Kidero. Kidero alipoingia hapa yeye alikuja kubeba mabati ambayo ilikuwa imebaki. Akakamilisha. Sasa wizi ambao ulikuja kutokea baadaye ndio mambo ambayo tumepitia miaka kama mitano ambayo imepita.
Nikurejeje nyuma kidogo, unahisi kwamba kufeli kwa shirika la Moko ambayo lilikuwa shirika ambayo lilikuwa linapigania haki ya mkulima katika kiwanda cha kusagamiwa cha Mumias. Unahisi kwamba kufeli kwa shirika hili la Moko kuliadhiri kwa kauli fulani kuangamia kwa kampuni ya sukari ya Mumias? Pakubwa sana. Moko ndiye alikuwa mkulima. Maana mkulima ndiye alikuwa anaamua nani anakaa kwa Moko. Lakini sasa ile wakati ambapo waliondosha nini, walileta Kenya Sugar Board wakaleta Moko, mkulima akawa hana sauti. Sasa na ile Moko ilipokuwa imeenda, hawa wakulima wakabaki ya kwamba hawana uwezo wa kupiga bei ya mnada wa sukari yao. Sasa Moko wakati ambapo imeenda basi hivi viwanda ambavyo vilikuwa chini ya Moko sako kwa jumla vikawa vyote vimeenda. Basi kabla ya kuangazia uwezo wa kampuni ya Mumias kufufuka, ningependa turejelee nyuma kidogo, tuangazie sasa Rais Uhuru Kenyatta tu aliyochukua akaleta takriban shilingi bilioni moja kwa minajili ya kufidia wale wakulima walio na madeni katika kampuni ya sukari ya Mumias. Lakini licha ya kwamba aleta zile bilioni moja, bado hawajapiga hatua ya kuridhiwa zile zile hela. Labda kwa kauli yako unahisi kwamba hela hizi zili tokomea wapi hasa? Kwa kweli shida kubwa iliyopo hapa Mumias kwa sasa sio pesa. Hata ukabeba bilioni 20 wengi hapo ndani, kesho hakuna. Maana pale pamekaa wizi. Na nitakupea mfano. Nienda zile nchi ambazo zimepitia hali kama hii, kama kule Marekani ya Kusini, nchi kama Guyana. Kuna wakati ambapo walipitia hii mambo. Kwa sababu uzalishaji wa biashara ya miwa ilikuwa ambayo ilifanywa chini ya slavery. Ni uzalishaji ambao unataka cheap labor. Na inataka pia kukue na nini? Raw material. Bila shaka. Na raw material inatoka kwa wakulima. Unaelewa? Cheap labor inatoka kwa wakulima. Umeelewa? Sasa wewe kama unaleta bilioni 20 pale na hazifikii hawa wakulima hapa, hakuna kitu unafanya. Yote inaibiwa tu. Kwa hivyo zile bilioni moja ambazo Rais Uhuru Kenyatta kwa kauli yako ni kwamba zilitokomea katika mikono ya wizi. Zilitokomea, hakuna usimamizi hapa. Na ndio mimi nasema kama tutaenda kipande kile kingine ambacho ni cha kuleta suluhisho hapa Mumias. Mumias Sugar. Ni kwamba moja, kulikuwa na wasimamizi wa kizungu ambao walikuwa naitwa Bokatet. Hawa bodi ambao waliokuja kununua Mumias Sugar waliondosha Bokatet ikatoka. Bokatet ikitoka, sisi kama wakulima kulikuwa na maandamano kutoka Matungu mpaka hapa Mumias mpaka Kakamega, tukisema ya kwamba Bokatet ndio wanaelewa usimamizi wa hii kiwanda. Na Bokatet wana ujuzi wa usimamizi wa viwanda vya sukari, ukienda kule Nigeria, ukienda Afrika Kusini, ukienda kule Marekani. Wanasimamia viwanda na vinafaulu. Sasa sisi hawa wezi walipokuja waporaji, wakaona njia pekee ya kuangusha kiwanda cha Mumias ni kufukuza wazungu. Na wakatoka. Wakatoka. Walipotoka kukawa hakuna usimamizi ambao ulikuwa umepangwa nyuma wa kusimamia nini? Wa kusimamia hicho kiwanda. Sasa wezi wakawa huyu anabeba hii, huyu anabeba ile, huyu anabeba ile. Sasa hizi pesa Uhuru anabeba sijui bilioni moja amebeba ameweka pale. Kwanza sisi wakulima hatuna hisa kwenye hiyo kampuni. Hata akileta hiyo bilioni 20 ama moja akileta, hajaletea sisi. Analetea wale ambao wanamiliki hiyo kampuni. Ambao wako wapi? Wako kule Nairobi? Wako kule nje ya nchi? Ana labda hata ni yeye mwenyewe bila kuhusisha wakulima. Labda kuna tuhuma kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka magharibi mwa Kenya ambao pia walishiriki pakubwa katika kufeli kwa kiwanda cha sukari cha Mumias. Pakubwa sana. Unahisi kwamba ni kauli ya kweli? Ni kauli ya kweli. Naam. Kwa sababu moja, na mimi nilisema hapo katika mikutano ya mbeleni. Kuamua ya kwamba unaondosha Moko, unaleta Kenya Sugar Board. Kulikuwa na usimamizi hapa ya bodi ya Mumias Sugar. Ambao waliketi wakapitisha hili. Na ukiangalia vizuri kulikuwa na wasimamizi viongozi wa kisiasa hapa. Tulikuwa na Attorney General ambaye ni Muluya, Amos Wa. Sasa alikuwepo, anajua nini walipitisha pale. Waziri Musalia Mudavadi alikuwa waziri wa fedha. Sasa alikuwepo, anajua nini walipitisha pale. Sasa hizi wanajifanya kwamba hawajui, lakini ukweli ni kwamba walikuwa pale. Na mimi nisema kwamba ikiwezekana watuletee zile minutes
ambazo walikaa pale wakaandika. Utajua huyu alisaini, huyu akaeka sahihi na huyu akaeka sahihi. Wakaeka pale vidodo walikuwa nasema nini? Mumia sasa zinatokomea. Wao wameenda kule washalipa. Sisi wakulipa tunabaki hapa tunaumia njaa. Naam. Na mpenzi mtazamaji, ni nyumbani kwa mwanaharakati wa kisiasa eneo bunge la Mumias Magharibi, ambalo ni eneo bunge la karibu sana na kiwanda cha kusagamiwa cha Mumias ndani ya Sugar Zone ya eneo hili la Mumias, akiwa anatupatia taswira yake kuhusiana na fikra alizonazo kuhusiana na kufeli kwa kampuni ya sukari ya Mumias, na ikiwa tumaini lipo kwamba kiwanda hiki wakati mmoja kitafufuka. Ni pumziko, tukirejea tutakuwa tunaangazia kwa kauli nyingine, kando na ukuzaji wa miwa, kampuni ya Mumias ina shughuli zipi ambazo pia inazisitiri. Usitupe mbali, Pendo TV, furaha kwa jamii. Anama, bila shaka karibu tena katika mdahalo wetu siku ya leo, ambapo tunaangazia kilimo cha miwa ambacho kimekuwa kitega uchumi kikuu sio tu nchini Kenya bali pia kanda Afrika Mashariki na Kati, ambapo kampuni ya sukari ya Mumias imekuwa ndio nguzo muhimu sana katika ukuzaji wa miwa katika kanda hii, ambapo siku ya leo mheshimiwa Kapi wa Makapia, mwaniaji ubunge eneo bunge la Mumias Magharibi, akitupa taswira yake kama mkulima halisi na mkaaji wa maeneo haya ambayo yanakuza ama yanazalisha miwa kwa ajili ya kampuni ya sukari ya Mumias. Labda bwana Kapi wa Makapia, kando na ukuzaji wa miwa, kiwanda cha kusagamiwa cha Mumias kina baadhi ya miradi ambayo imewekea azizi, kama kuzalisha maji ya kunywa, akando lebele na pombe. Unahisi kwamba miradi hii bila miwa ama bila ukuzaji wa sukari huenda ikawa na manufaa ama ikasitiri kampuni ile kwa kiwango ambacho inastahili? Asante sana. Wakati ambapo usimamizi wa Mumias walianza kufikiria njia mbadala za biashara, wakaleta mambo ya kuzalisha maji kutoka kwa hii mto wetu River Nzoia, wakaleta mambo ya kuzalisha stima, wakaleta mambo ya kuzalisha ethanol, sisi tuliona kama upande huu ya kwamba sasa tumepona, ni kama tumegundua madini fulani ambayo ilikuwa haipo. Bila shaka. Lakini sasa tukiangazia ya kwamba tangu wakati ule walipoanza hiyo biashara, wakati Kidero alikuwa, ni kama Kidero alipoondoka, aliondoka na zile vitu. Na ambapo pia natufanya tunajiuliza kama kweli vilikuwa vinazalishwa hapa ama vilikuwa vinaletwa kutoka nje vikipakiwa na kuuzwa. Maana kwa sasa utatembea katika shelf nyingi sana kuona maji ya Mumias ni shida. Utatembea shelf nyingi sana kuona Mumias sugar yenyewe inazalisha stima. Lakini ukiangalia wafanyakazi pale hawana stima. Wanakaa vyumba ambavyo havina stima. Sasa hatuwezi sema kwamba uzalishaji wa stima pale unasaidia mtu yeyote. Kama wangekuwa wamepiga hatua sisi kama kijiji kama ama sisi watu ambao tuko hapa nuclear na kampuni iko hapa Mumias West. Watu wetu wangekuwa wamefungiwa stima umeme kutoka pale kwenye kampuni kwa hizi manyumba zetu. Lakini kwa sasa ukienda pale tunaambiwa kwamba Kenya Power and Lighting yenyewe inadai Mumias Sugar karibu shilingi bilioni mbili. Sasa kama bilioni mbili wanadaiwa stima, hii stima wanazalisha hapa inauzwa wapi? Naam. Basi kando na hilo ni kwamba umebainisha kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ama watu ambao walichangia sana kufeli kwa kampuni ya sukari ya Mumias. Lakini cha ajabu ni kwamba hadi sasa hakuna mtu yeyote ambaye ametuhumiwa katika mahakama yoyote humu nchini ama amechukuliwa hatua za kisheria kuhusiana na kufeli kwa kampuni ya sukari ya Mumias. Nini ambacho unahisi kwamba kinachangia watu hawa ambao wanatuhumiwa kwa kuangamiza kiwanda cha sukari cha Mumias kutochukuliwa hatua za kisheria? Wizi wa Mumias ulifanyika na serikali kuu ilihusika. Na serikali kuu kuhusika inamaanisha hata mambo yaliyopangwa waliokuwa kwenye ikulu hiyo wakati mwaka 2002 tukielekea uchaguzi wanajua. Maana wakati ule tukielekea uchaguzi chini ya serikali ya Kanu. Chini ya serikali ya Kanu. Kukawa bayana ya kwamba Moi anaondoka. Sasa ilikuwa kwamba tuibe vile vitu vilivyo pale kabla tujaondoka. Sasa na waliokuja badala yake wakafanya urafiki na Moi. Sasa ile mambo ikawa imefunikwa.
na walipomleta Kidero akawa ni kama naye ni wakufunika. Mm-hmm. Sasa yule mambo ikawa imefunikwa. Na furahi maana juzi nimeona Kidero amefunguliwa mashtaka kuhusu usimamizi wa Mumias Sugar. Sasa naomba ya kwamba kupitia kesi yake mambo yaje yalipuke. Mm-hmm. Wizi uliofanyika hapa uwe bayana, waliohusika wote tuweze kuwajua. Mm-hmm. Na vile nimekueleza mwanzo, kama tutapata minutes ambazo ziliabolish Moko hapa. Mm-hmm. Kama tutapata minutes ambazo ziliabolish Buka Teta hapa. Mm-hmm. Hao ndio wezi. Mm-hmm. Na hao wakipatikana tukuchukuliwa. Waliidhinisha kuondoka kwa Buka Teta. Na kuambia yes, mm-hmm, wao walioidhinisha ndio walikuwa wezi. No. Maana kama mtu ukimleta mtu nyumbani na anakuambia tumfute huyu watchman hapa kwenye hili boma. Na anakuambia huyu umbwa auawe. Hiyo mambo kishafanyika kisha wizi ufanyike nyumbani. Si unajua basi aliipa ni huyu aliyefukuza walinzi wa nyumbani. Naam. Basi waliofukuza walinzi wetu hapa wa Bukate ndio walioiba na tunawajua. Naam. Labda ni kauli kwamba kuna wengi wameangamiza na wengi wamechukuliwa hatua za kisheria. Lakini sasa kuna kauli kwamba kwa kauli ya mkulima. Mkulima anapoona kwamba watu hawa hawachukuliwi hatua za kisheria ama kesi zao zinatepetea katika mahakama, unahisi kwamba mkulima anachukulia vipi swala hili? Ndio kwa maana ukitembea kutoka hapa uende mpaka kule Msanda, uende Etenje, uzunguke uingie hata Butere, uingie kule Kuselo. Wale watu ambao walikuwa wanalima miwa, sasa hizi hawalimi miwa. Wamejiondoa. Maana wanaona hakuna usimamizi, hii ni wizi. Una miwa yako una karibu miaka 4 hujalipa. Atakulipwa miwa mpaka rais atoke Nairobi kufanyike mkutano wa machujaa hapa Kakamega, ndio sasa rais aamue kwamba wakulima walipo. Yaani wewe utakuwa unalima kungoja tangu uhuru ianze, tangu tujinyakulie uhuru kama inji taifa sisi. Ndio tumefanya mkutano wa kwanza wa machujaa hapa. Sasa ndio wakulima wanaambiwa walipo. Tuna kaunti 47. Inamaanisha fedha wakulima wengine kulipo tamaliza miaka zingine 47. Kufanyike siku ya machujaa hapa, ndio atakayekuwa governor amuulize rais ya kwamba tafadhali sisi wakulima tutaka kulipwa tuliuza miwa zetu. Kauli yake kapi wa makapi bila shaka ikitupambia ukurasa siku ya leo katika mdahalo mzima kuhusiana na kilimo cha miwa magharibi mwa Kenya. Bwana kapi wa makapi vile kando na tuhuma na watu ambao wamepora kampuni ya sukari jinsi ulivyoelezea, ni kwamba hakuna mengi ambayo mkulima anatarajia kutoka kwa kiwanda cha sukari cha Mumias. Mkulima anatumaini kwamba kiwanda hicho kinaweza kufufuliwa. Je, unahisi kwamba kuna tumaini kwa kauli aliyochukua katibu katika wizara ya kilimo Mwangi Kiunjuri, waziri wa kilimo, kwamba gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akuwe mwenyekiti katika bodi maalum ambapo watakuwa na tathmini kilimo cha miwa magharibi mwa Kenya? Unahisi kwamba bodi hii huenda ikapeana tumaini kwa wakulima wa miwa magharibi mwa Kenya? Kwanza ni maombi yangu makubwa ya kwamba Mumias itaweza kufufuliwa. Maana mimi mwenyewe kusoma kwenda form 1, baba yangu alienda kuchukua loan hapa Mumias na alitumia miwa yake hapa kama security ya kupewa loan pale. La sivyo mimi singesoma. Sasa hatua ambayo rais amechukua ya kuuliza waziri wa kilimo ya kwamba aunde bodi ya usimamizi ya kuangalia kwamba changamoto ambazo kampuni na wakulima tunapitia hizo kutatuliwa, ilikuwa hatua mzuri ingawa ilichelewa. Na pili, wakati ambapo ameamua na bwana Kiunjuri juzi ametutajia bodi. Alipotaja bodi tumemwona mweka pale gavana wetu bwana Wycliffe Oparanya na kataja na wengine. Lakini mimi nikiangalia kwenye hiyo bodi bado sijaona kama kuna suluhu. Tuna kama tunaingia phase ya pili ya wizi. Zile bilioni zinazokuja hatuwezi sema ya kwamba tuna uhakika tutapokea. Sisi kama wakulima ambao tumeuza miwa yetu pale. Kwa sababu gani nikwambie vile? Hakuna mkulima ameorodheshwa kwenye hiyo bodi. Kama unaunda bodi ya kutatua mambo ya wakulima, mbona hakuna mkulima ametajwa pale? Kwani kukuja hapa kuchagua mama pale ambaye anapanda miwa, useme mama tunataka uwe pale kwenye bodi ili utuelezee mali yako vile ilivyo. Wanatuundia bodi ambayo yaundiwa kule Nairobi. Sasa bodi hii kama ni ya kuundiwa Nairobi, ni ya kuuza sukari ya mnada kule Nairobi. Nairobi yenyewe inapokea uagizaji mkubwa wa sukari kutoka nje. Na rais na pamoja na waziri Kiunjuri wanajua. Maana mtu kuleta hapa sukari, wao ndio wenye kuidhinisha. Sasa tena hao
ndio wanatuchagulia bodi kule Nairobi, na wanapochagua hawatuhusishi. Hii ni kama kuchukua mbuzi kumpeleka kwenye mahakama ambayo nyani ama fisi ndio mwenye kuamua. Ataamua vipi? Nitamkula huyu mbuzi. Sasa zile bilioni ambazo wametaja, sijui bilioni 2 na ama bilioni 1.8 ambazo wanasema zinakuja, mtarudi hapa na mtaniambia hizi pesa zinaenda kutokomea, maana wakulima hawajahusishwa. Lazima wahusishwe. Imefanyika tu ni mkutano wa kisiasa, ni kupoesha haya mambo ili tena tupitie tumalize mambo ya siasa inayokuja 2022 na tunarudi pale. Kama njia ya kulinda tumaini la mkulima tu. Kama njia kulinda. Tulipokuwa tunaelekea uchaguzi wa 2017. Naam. Uhuru alileta hapa bilioni. Akarudi akaleta bilioni. Hii ni kutununua tu ya kwamba kuna suluhu. Lakini wale walioketi pale wana mishahara, karibu mwaka mzima hawana mishahara. Wengine wetu hapa tunavuna mahindi kuchukua unga kuwapelekea pale wakule. Watu ambao walikuwa wanajisimamia wenyewe. Ukipita pale unaunga, wanakuja mbio, wanakimbia, ni kama umeingia mahali ambapo panakaa wakimbizi. Na kumbe ni wafanyakazi wa kampuni. Wataweza vipi kuzalisha? Basi, labda mpenzi mtazamaji, tupate pumziko, tukirejea tutakuwa tunaangalia sasa azma ya kibinafsi ya kisiasa mheshimiwa Kapi wa Makapi. Msitupe mbali, ndani ya runinga ya Pendo, furaha kwa jamii. Na mkando na kila sauti ya mtetezi kuna tajriba ama nafsi ya kiongozi. Basi Kapi wa Makapi kama mtetezi wa kulima, ndani yake pia kuna nafsi ya uongozi ambayo katika awamu yetu ya mwisho ningependa tuweze kuiangazia. Mheshimiwa Kapi wa Makapi, una azma ya kuania ubunge eneo bunge la Miasma Haribu. Nini hasa ambacho unahisi kwamba akimekuvutia kukata kauli ya kuania ubunge eneo bunge hili? Kwanza mimi sijasema nataka kuwa mbunge. Lakini nikipita pande ile naona watu wanalia. Nikirudi upande huu mwingine watu wananiambia, bwana sasa simama tukujaribu wewe. Tumejaribu huyu tukashindwa, tumejaribu huyu tukashindwa. Sasa hii mwito wao ndio unanisukuma kuanza kufikiria ya kwamba nikate kauli kuwaongoza katika bunge. Maana tangu wakati ambapo tulikuwa ile mumiasi kubwa ya kitambo, kabla haijakatwa upande wa magharibi na mashariki, tulikuwa na viongozi ambao walikuwepo. Na walipokuja kuondoka, kumeendelea kutokea changamoto nyingi. Watu wetu wanaendelea kuumia. Na mwaka ule wa 2017, mimi kuna viongozi ambao niliunga mkono. Nikiwaunga mkono nilijua kwamba kuleta suluhu kwa shida ambazo watu wetu wanapitia. Lakini kwa sasa wametugeukia mgongo. Watu wanakuja kwangu wananiomba basaris. Mimi sina uwezo wa kulipia watu basaris. Watu wanakuja kwangu waendeleo hapa hakuna. Juzi natembea na mbegu nikigawa watu kupanda mahindi. Maana ukikutana nao wanakuambia hatuna mbegu. Wakishapanda mbegu za mahindi kisha wanakuambia mahindi yetu yamevamiwa na viwavi. Aye, uongozi ulioko haufikiri jambo lolote kama hilo. Vijana wetu upande wa kuongozwa katika upande wa sporti pia hakuna mtu ambaye anafikiria. Sasa nikifika pale basi ndio nasukumwa, napata msukumo ndani yangu wa kusema basi kama itakuwa hivyo, badala niseme kwamba nilimuunga fulani hakuleta suluhu, nilimuunga fulani hakuleta suluhu, basi wacha mimi nije niwepatiane hiyo suluhu. Sasa ingekuwa vibaya kama ningeanza kuzungumzia manifesto yako, ikizingatiwa kwamba watu wengi huenda wakaichukua manifesto yako wakaitumia kama antrali zao kisiasa kuwapotosha wananchi. Lakini kuna makundi matatu ambayo yamesaulika: kundi la vijana, walemavu na kina mama katika jamii. Katika manifesto yako unahisi kwamba una mgao upi kwa makundi haya matatu ambayo yamesaulika katika jamii? Asante. Kwanza kwa vijana, niko na kikapu kizuri sana kwa ajili yao. Tarehe 22, 23 na 24 mwezi Disemba mwaka huu tutakuwa na kongamano letu la vijana hapa Bomani. Na tukiwa pale tunataka tukue pia na tournament.
ya mpira kuweza kujua vipaji vyao. Na nimeshirikiana hata na wenzenu kutoka katika upande wa utangazaji ambao wanakuja hapa pia kutafuta vipawa. Nimepewa nafasi kama tano za kuingia katika stesheni mbalimbali, waende pale wapewe attachment. Nataka niwakuze hawa vijana waweze kukua. Maana mimi ni watu wengi nimekuwa nao kwa muda mwingi, mimi mwenyewe ni kijana. Na hawa vijana ndio mara mingi wanatumika kama tu watu wa kununuliwa kufanya maovu katika jamii. Nataka niwabadilishe. Na tukienda upande ya wamama, mimi nimesema ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Naye uti wa mgongo wa kilimo ni wamama. Maana wamama ndio wenye wanakaa kwenye maboma wakati wanaume wameenda kule kwingine kutafuta hasa kwenye vibarua wapi na wapi. Kwa hivyo wamama, mimi nataka niwatengenezee hali nzuri ya ukulima. Vile nilivyokueleza mbeleni, niweza kuwagawa mbegu kama njia ya kupima ya kwamba kuna kuwa vipi. Na ukikuja upande wa wazee, nataka nikae nao ya kwamba wao kama wazee wana sehemu gani wanachangia katika mgao wa jamii. Na katika siasa za kitaifa, unapowania ubunge, najua una chama ambacho unaegemea kisiasa, unahisi kwamba mwaka 2022 mrengo upi ambao unawashauri wapiga kura wao kuegemea katika uchaguzi wa kitaifa? Kwa sasa nitakwambia ni mapema. Mapema sana. Mimi kuweza kuchagua ni kwa mrengo ule ama mrengo ule. Siasa za Kenya ziko kama maji. Mara hii ukimwaga upande huu yanamwagika. Ukienda upande huu yanamwagika. Mimi sitaki nikuwe kama upepo. Lakini msimamo wangu ambao nilionao ni wa kutetea maskini katika jamii. Kwa hivyo kama kutakuwa na mrengo utakaotetea maskini katika jamii, niko pale kwenye huo mrengo. Mimi ninataka niangalie kama kuna mrengo ambao uko na jambo ambalo unafikiria kwa vijana, nitakuwa pale. Naelewa pia ya kwamba wanasiasa ni wakora. Maana watakuja na mirengo, waseme mrengo huu ni wa kutetea hii, ni wa kutetea hii. Lakini wakati huu kama ule mwaka 2017 niliwaambia vijana konemeso. Hii wakati tunataka tukue sasa konemeso reloaded. Macho yote wazi. Tunataka tujue ya kwamba huu mrengo tukienda nao unatusaidia vipi. Maana nimeona viongozi kama hapa magharibi mwetu. Leo wanatuambia tuende upande huu, kisho kesho wakiona kule hawajapata kitu, tuende upande huu. Mimi sitaki nifanye siasa ya biashara. Kama ni kukaa njaa, sisi tumezoea. Hatuna haja na pesa, hata kama mtu anakuja na pesa milioni ngapi, hiyo si shida. Shida tunataka ni nani atatusuluhishia. Huyo mrengo wake ndio tunaingia. Basi ushauri wako wa mwisho kwa mtazamaji wangu ambaye amekuwa kutazamia tangia mwendo wa saa 12. Naam. Mimi nasema kama kapi wa makapia, ya kwamba huu ni mwanzo. Ndio kama asubuhi imefika. Ninaita wenzangu walio katika mirengo mbalimbali za kisiasa. Tuweke hizi mirengo tofauti. Hata juzi nimemtembelea Waziri Rashid, ambaye hapo nyuma tulikuwa hatupatani kwa sababu ya kisiasa. Lakini nimekaa chini nikasema sasa wakati, wacha tutengeneze urafiki. Tuondoe mambo zote za ubaguzi tuliokuwa nazo, ya kwamba huyu mara anatoka chini ya Dusumu, huyu anatoka upande huu wa juu. Yote tunaondoa, tuje tuweze kuzungumza mambo haya, maana suluhu ya shida yetu iko na sisi wenyewe, haitoki nje. Naam, basi mpenzi mtazamaji, hadi hapo na sina la ziada ila kutia jamvi mdahalo wetu katika makala ya Chimbuko la Ufanisi, makala ambayo hukujia kila siku ya Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 1 jioni. Studioni ni mimi Collins Kibole, na kuaga na msemo, jipe moyo usikate tamaa. Asante sana mheshimiwa kwa wakati wako kwa ajili ya mdahalo wetu siku ya leo. Asante sana, mnakaribishwa tena. Asante.